That's why the other day I told brethren, when you go there, goti, everybody to kneel up on Sunday, yeah, we pray to God. Alisema, he said himself, Nuhu, from the days of Noah, baada ya kuharibu dunia yote, after Garika, flooding the whole alisema, world, ah, he said, alisema, ah, he said himself, si this is not good, because it eroded everything. Oh, the destruction that happened, ah, akasema, apana, he toka said, leo, no, from today, sita dunia tena kwa Garika, and no longer destroy the world by the flood. God himself said that. Kawambia, popote, mnapoenda, tumuombeni Mungu. I told you, wherever you're going, let's pray to God. Kwa hivyo maombi yenu, so your prayers, sababu tuliomba kwa imani, because we prayed by faith, ndio yametimia. That's what has come to happen. Hallelujah. Hallelujah. Sababu tulikuwa nia moja. Because we had a common Mungu mind. Wewe ulisema, God, you said, tangu siku za baba Nuhu, from the days of our father Noah, baada kuangamiza dunia nzima, after flooding the whole world, utaharibu tena dunia. You'll no longer destroy the world with a flood. Hallelujah. Hallelujah. Tusamehe baba, forgive us, Father, and save us. Tusamehe utuokoe. Forgive us and save us. Tusamehe utuokoe. Forgive us and save us. Alisema kweli hivyo. He said truly that way. Na kilichofanya haribu na Garika ilikuwa ni maovu ya misi. And it's iniquity that made him to destroy the world. Kasema tumwambie Bwana atusamehe. I said we tell the Lord to forgive us. Yaweza kuwa. Na si kwamba yaweza kuwa. And not maybe. Dunia leo imeanza kurudi kwa maovu kama ile ya wakati wa Nuhu. Is still going to evil like Noah's time. So though he said he'll no longer destroy, but going back to evil like Noah's time. Hallelujah. Hallelujah. Watu kuoa, people marry katika jamii moja, in one family. Leo mwe na mawazo kwamba today you think of watu wa jinsia moja wanaweza kuoana tena mhalalishe hilo. Sasa mwarudi kwa ya Nuhu tena. People with the same gender you can marry and legalize. Mwarudi kwa ya Nuhu yaliofanya Garika iangamize dunia nzima. You are going back to what caused the flood to destroy the world. Hallelujah. Hallelujah. Kivipi? How does that happen? Tusirudi kwa hayo tena. Let's not go back to that stuff. Yeye aliapa sitaharibu dunia tena na. He saw and never destroy the world with that. Lakini ukianza kurudi tena kwa yale yaliofanya hata dunia iangamizwe. Should you go to what made the world to be destroyed? Bas. That is